hatimaye amepitisha bajeti ya kaunti ya Meru ya mwaka 2024 mwaka 2025 licha ya wakilishi wadi wa Meru kusema kuwa hawamtambui kama gavana baada ya seneti kuidhinisha kutimuliwa kwake afisini. Akizungumza na wanahabari hii leo, Kawira alisema kuwa alipitisha bajeti hiyo kuzuia migogoro zaidi, kwani anasema wakilishi wadi wamekata bajeti ya afisi yake kutoka shilingi milioni 10 hadi shilingi milioni 3 kujiwekea bajeti ya shilingi bilioni 1 na pesa zaidi kuwasaidia kununua magari na nyumba, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Apollo Kamau. Licha ya bunge la seneti kuidhinisha kubanduliwa kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza na kujinasua kwake mahakamani baada ya mahakama kusimamisha ubanduzi huo, gavana Kawira Mwangaza amerejea kazini kwa kishindo na kupitisha bajeti ya kaunti ya mwaka 2024 na 25 ya shilingi bilioni 11.8 ambayo imefanya wakuaruzane na wakilishi wadi. Tumesema tukubali tu shingo upande, maana tunahitaji maendeleo mashinani. Hatuna la kufanya, maana wako na hiyo power ambayo imekuwa bestowed to them. Lazima watupatie tusaini. Tukaona tusiposaini watapata kizingizio kingine ya kwamba gavana mkatili, gavana amekataa kusaini, madaktari wamegoma, hatuna hiki na kile. Tumesema tusaini, tutarekebisha kwa supplementary budget, na kama itawezekana bado Mungu atafungua njia nyingine mingi ya kusaidia Meru County. Gavana Kawira hata hivyo akisema amekandamizwa na bajeti hiyo baada ya wakilishi wadi kupunguza bajeti ya afisi yake pamoja na miradi ya kaunti, kwani wakilishi wadi wameifanyia mabadiliko. Kuna challenges ambazo zimetokea kwa hii budget, ama mambo ambayo hatujakubaliana sana, kama vile kutoa pesa kwa ofisi ya gavana ambayo ilikuwa zaidi ya milioni 10 last financial year. Wamebakisha 3 million peke yake kwa ofisi yangu ya fuel, lakini nimesema nitatembea na hiyo. Pahali itakuama nitachukua bodaboda na nitaingia kwa mashinani vizuri kuangalia watu wetu na pia kupeleka maendeleo kwa mashinani. Kawira vilevile akiwasuta wakilishi wadi kwa kujiwekea pesa za kununua magari na nyumba, huku wanafunzi wanaofaidika na ufadhili wa serikali yake vilevile wakiathirika. Wamechukua pesa zingine more than that 5 million ikapelekwa kwa mortgage na mambo ya kununua magari. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu, maana ma MCA watapata manyumba mazuri sana na pia watanunua magari, na hiyo tunamshukuru Mungu. Lakini bado wajane na wale wazee na wale watu wa PWD wataendelea kuumia. Hata hivyo, wakilishi wadi wa kaunti ya Meru wakiongozwa na wakili wao Ndegwa Njiru wanasema hawamtambui Kawira kama gavana na kuwa anafaa aondoke afisi. Article 182 provides that upon successful impeachment of a governor, the governor loses that office and the deputy governor assumes the office. So my interpretation is to mean that the deputy governor of Meru County assumed office upon the time the speaker declared that the seat has become vacant. So my argument is therefore that by the time Mr. Mutuma was going to court and procure these orders, the seat had already been taken. The vacancy had been occupied because the law abhors vacuum. So that's what I was saying that whoever is taking instructions from Kawira Mwangaza is taking instruction from an imposter. Hii ni baada ya Kawira kupata afueni mahakamani na kutupilia mbali umbaduzi huo. Kesi hiyo itatajwa tarehe 17 mwezi ujao. Apollo Kamau, TV 47.